makala maalum ya NTV Olkalau Crime Scene, makala iliyofichua waliohusika na hongo na ghasia za uchaguzi mdogo ambao uliweka bayana madai ya utoaji hongo kwa wapiga kura na kuwaweka maafisa wa serikali katikati ya matukio aliyozingira ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mdogo kule Olkalau. Imezua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Hata hivyo, licha ya kilio cha umma kutaka hatua zichukuliwe, vyombo vya usalama bado havijaonyesha hatua madhubuti za kuwajibisha wanaodaiwa kuhusika na hongo za uchaguzi pamoja na ghasia hizo. Laban Shaban anaarifu. Uchunguzi wa kina uliofanywa na NTV umeibua ushahidi unaoashiria madai ya kuhusika kwa vyombo vya usalama katika kuratibu utoaji wa hongo kwa wapiga kura wakati wa kampeni na siku ya uchaguzi mdogo wa Olkalau. Ni katika kile kinachoonekana kuwa juhudi za kuhakikisha ushindi wa mgombea wa UDA Muchina Nyaga, ila Nyaga alishindwa na mgombea wa DCP Sami Douglas Kamau. Kipindi hicho kilitawaliwa na hofu, vitisho na madai ya utoaji hongo kwa wapiga kura. Majina mawili kutoka taasisi mbili tofauti za umma yanajitokeza mara kwa mara katika mlolongo wa matukio ulionakiliwa na uchunguzi huu. La kwanza ni Patrick Waigwa Biliha, aliongoza kamati ya uteuzi na kusimamia shughuli za kutunga sheria, ikiwemo masuala ya ugavi wa rasilimali za fedha, afya na usimamizi wa majanga, kabla ya kuondoka afisini mnamo Septemba mwaka 2022 kufuatia kuapishwa kwa bunge la tatu la kaunti ya Laikipia. Baadaye aliendelea kujihusisha na shughuli za kisiasa na pia katika shughuli za uinjilisti na mahubiri, manake pia ni pasta. Jina la pili ni Charles Kamau Karondo, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya mawasiliano nchini, Communications Authority of Kenya. Aliteuliwa katika wadhifa huo na Rais William Ruto mwezi Agosti mwaka 2025. Karondo ni mpatanishi aliyepata mafunzo rasmi na ana shahada ya uzamili katika usimamizi wa wafanyakazi. Kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano, anatambulika kuwa kiongozi aliyejitolea kuimarisha taasisi za umma. Katika mkutano wa mawingu, kamera za siri za NTV zilimnasa Biliha akiwa ameshika mabunda ya pesa na kuyagawa kwa watu waliokuwa wamepangwa katika mistari, watu watatu. Baadaye katika shule ya msingi ya Mwiri alionekana tena akiwa amebadilisha mavazi, lakini akijihusisha na kile kilichoonekana kwa shughuli ile katika eneo ambako fedha zilikuwa zinagawiwa. Uchunguzi huu pia ulimnasa mtu aliyepagazwa jina NY Capman, ambapo alimfungulia mlango gari Karondo katika mkutano wa mawingo. Uchanganuzi uliofanywa na NTV ulimhusisha mtu huyo na ugavi wa fedha katika mikutano miwili tofauti ya kisiasa, na kwa kuzingatia mavazi yake pamoja na umbo lake, na mtu aliyevalia barakoa aliyeonekana wakati wa makabiliano ya vurugu yaliyohusisha msafara wa chama cha DCP. Karondo pia alikuwa Mwiri. Picha za video zilizopatikana na NTV zinaonyesha gari lake likiwa linafuata moja kwa moja gari aina ya Prado ambalo mtu aliyevalia balaklava akiwa na pingu zilionekana kiunoni aliteremka muda mfupi kabla ya watu wenye silaha na waliokuwa wameficha nyuso zao kulikabili lori la msafara wa DCP. Uchunguzi huu hauonyeshi Biliha wala Karondo wakitoa maagizo, wala hakuna yeyote kati yao aliyenaswa akiwa ameficha uso wake. Hata hivyo, wote wawili wanajitokeza mara kwa mara katika maeneo yale katika mfululizo ule wa matukio ambamo uchunguzi huu ulidokeza madai ya utoaji hongo na vurugu zilizofuatia. Wakenya wameendelea kuchambua picha za video zilizochapishwa na NTV katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakitaka uchunguzi wa kina na hatua za kisheria dhidi ya wanaohusika. Miongoni mwa waliotoa maoni ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii Murage Ngunjiri, aliyedai kuwa mmoja wa watu walioonekana kwenye picha hizo ni Gerald Masai, ambaye alimtaja kuwa mshirika wa mkuu wa miradi maalum ya urais na uchumi wa ubunifu Dennis Itumbi, pamoja na mbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku. Watumiaji wengine wa mitandao ya kijamii walieleza kutokuwa na imani kuwa washukiwa hao watakamatwa, wakidai kuwa wanalindwa na serikali. Huku wito wa kuwawajibisha wanaohusika ukiendelea kushika kasi, hakuna mtu ambaye ametangazwa kukamatwa kuhusiana na madai ya utoaji hongo
kwa wapiga kura au vurugu zilizonakiliwa katika uchunguzi huu. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema idara ya upelelezi wa jinai DCI imefungua jalada la uchunguzi kuhusu matukio hayo na amewataka watu wenye taarifa, ushahidi, walioshuhudia matukio hayo kufika mbele ya makachero na kutoa taarifa zao. Laban Shaban, NTV.